Oh, son boy, Mike, go sa. Okay. Macho yalikona moyo kaku. Ah, hizo tashazoea bana. Hem tupige vitu vingine vipya mjini. Nimeipata staki tena maswali. Naenda benki kuweka mambo ya wishwari. Na sina gamjo yo kuwa pabari. CRDB sim banking mwisho wa habari. Unaitaka, eti unaipenda. Banking sim banking. Yo, what's good? This is Rayvanny, Vivan boy, Chui, Daniel CRDB bank. Banky the sim bank. CRDB Bank. Tunakusikiliza.